Kwamba umejaribu kuyaruhusu mazingira ya kuipoteza furaha na kuwa mtu ambaye yani sioni kama uko sawa. Unajua nini? Nadhani ni muda mwafaka wa mimi kukueleza kuhusiana na mtu anayehusika na kifo cha mwanangu. Nini? Ya. Wali? Kabisa. Ni nani huyo? Yaani hicho ndio kitu ambacho kinanisumbua shemeji yangu kila kukicha. Kinaniumiza kichwa. Hebu niambie ni nani unahitaji kujua shemeji yangu tafadhali. Nitakueleza endapo kama utakubaliana na sharti ambalo nitakwambia. Kuhusiana na kile ambacho utakihitaji kutoka kwangu. Shemeji. Yani usijali kabisa kuhusu mimi. Wewe tu niambie ni nani huyo. Tutafurahi sana. Uko tayari? Nakuomba. Tuna mahusiano ya kimapenzi. Shemeji, unajisikia kweli? Kuna kitu gani ambacho wewe kinakushangaza hapa? Na mimi nimekueleza kama unahitaji kwa ukweli. Na mimi nimekueleza hisia zangu. Nikusaidie na unisaidie.
mno. Na sikufikiri hata siku moja kama ungeweza kunivunjia heshima mimi. Yaani wewe unafikiri mume wangu, alafu tena nianzishe mahusiano na wewe kweli? Kama uko tayari. Nakuomba. Kumbe ni malaya kiasi hicho. Kumbe wewe ni mwanaume ambaye wale wale tu. Mimi tena malaya. Nataka kukueleza ukweli kuhusiana na kifo cha mwanao. Mimi tena malaya. Yaani mimi nikuvulie chupi yangu, rafiki wa mume wangu. Kweli? Ashe, umejua kunizalilisha. Yaani leo umejua kunizalilisha. Hata kama unataka kueleza ukweli lakini sio kwa staili hiyo shemeji yangu. Yaani nakuheshimu na naomba usiende tena kuvuka mipaka. Nakuomba tafadhali. Tuheshimiane kama tulivyokuwa tunaheshimiana. Kumbe uko tayari. Kwa maana unaendelea kuwa mbishi. Na utaendelea kuumia hivyo hivyo. Haya, mimi naondoka. Fikiria. Ukiwa tayari ama utaondoka. Na kwangu naye. Ifike kipindi tujadili mambo mengine ya msingi. Hilo lipite. Limeshatokea liishe. Kwa nini unakuwa hivyo? Mwalimu. Kwa sababu wewe unaenda leba. Na wala mshono una. Ndio maana unaongea tu hivyo. Kwa nataka mimi ni leba. Umenisikia? Leba naingia kwa njia gani? Wala utajua mwenyewe utajua kwa njia ipi mimi sijui. Lakini siwezi kukubali. Wala siwezi kuruhusu hili jambo mpaka nijue ukweli na kwa nini. Yaani uniambie kila kitu. La sivyo, unataka kuzungumza. Yes. Mwalimu, usinikorogi. Nakwambia usinikorogi. Najua kila kitu. Mwalimu anakuja na wewe, Mwalimu naomba unisikilize. Mwalimu. Sasa nikwambie, lini tutaenda kwa wazazi ili tujadiliane kuhusiana na hizo mambo. Sasa tupate pia. Sasa pia na wewe, Mwalimu, nitaongea na wewe kwa nani? Wewe. Mwalimu. Sasa nakwambia nini? Wewe usijitia moyo wewe. Tunajitia chizi wewe. Tunajitia kichaa wewe. Kumbe. Wewe ndio plan yako, si ndio? Wewe ndio plan yako na kuuliza Mwalimu. Mwalimu. Na unajua kabisa sababu ya huo mshale.
chanzo cha huo mshale. Ina maana inaonyesha dhahiri kuwa wewe ndio umehusika na kifo cha mtoto wangu, si ndio? Nasemaje? Umenisikia? Wewe ndio umehusika na kifo cha mtoto wangu, nakuuliza.